Niambie wife. Poa. Kama kawa. Kama kawaida. Tuna siku nyingi hatujapiga picha ujue. Kweli. Leo tupige basi hata picha jamani. Kumbuke enzi zetu. Simu yangu unyama. So kama hiyo yako inatoa viupele upele bwana. Wewe tena. Unajikuta una bonge la simu. Jamani. Wengine hatuna simu hapo. Sasa hii simu ufananishe na ukigagula jamani. Unaona? Picha tamu. Simu gani? Kwanza siku moja nitachukua hiyo simu. We, hiyo ofisi yangu hii. Sasa sikiliza, kuna hiyo issue mimi naisikilizia sasa. Ikitiki tu na kununulia bonge la simu. Si wife. Baba wa ahadi. Kila siku naaidiwa. Sasa unajua mimi nikiwa na hela. Baby, nataka nitoke na mimi. Utoke tena? Au unaenda wapi? Kwa hiyo shuga yangu kwani mjui. Wife. Mbona sasa hivi unanyanyasa sana? Ndio na nishaanza sasa. Sio nishaanza unanyanyasa sana. Hapo mimi nikitulia yani acha mimi nimekunyanyasa na kipi sasa? Sasa hivi saa ngapi sasa hivi? Saa 12. Saa 12 unaniambia unaenda kwa rafiki yako. Unarudi saa ngapi umfikie mume wako ukaenda kwa familia yako? Sasa hivi saa 12 wewe mke wa mtu ndio unaondoka. Kurudi ndio kama hiyo sikuagiza. Sasa hivi unanyanyasa sana. Sijui shida ni nini yani. Jana umerudi usiku saa 6 kasoro. Afu uliletwa na gari pia. Nimekuuliza alo kuleta na gari. Ukafunika mada nikakaushia ukaniona boya. Mbona tunanyanya sana? Nilikwambia nilienda kwenye shule wale ulikuwa juu kama kuna shule. Uliniaga? Nilikutumia ujumbe jana. Nilikutumia message. Yangu. Kama asubuhi mpaka jioni saa 12 tulikuwa wote. Mpaka hiyo jioni tunatumia message mimi nishatoka. Nikwambie kitu mke wangu. Mimi bwana nimevumilia nimeshindwa. Wewe sasa hivi umekuwa mnyanyasaji sana. Tena uombe ruhusa unaniambia nimetoka. Ndio tabia ulokuwa nayo hiyo. Kwa yani umerudi usiku umeletwa na gari nyumbani. Alafu mimi nilivyokuuliza ukachukulia poa tu. Nilivyokausha ukaniona boya yani. Sina wewe sasa acha kunifuatilia. Wewe unajifikiria hapa ndani una muda gani hujafanya kazi? Afa lokuleta na gari. Rafiki yangu yule sasa anaolewa. Kwa kama rafiki yako anaolewa na wewe unaletwa na gari. Sawa. Sasa naletwa na gari pale kuna magari lazima nilete sasa usiku huo mimi ningechukua boda nataka nikabwa. Ningekabwa. Na mbona ningebakwa barabarani ningekwaje? Hata kuondoka ukuniaga. Wewe na usinichoshe bwana. Na kuchosha. Wewe unataka nikuage yani kama nani? Mtu mwenyewe unakaa tu ndani hapa hata ufanye kazi. Unanitegemea mimi tu kila kitu. Alafu nataka eti nikuage. Ndio, unafanya kazi gani? Wewe ina maana wewe unadhani hela unayokula unaitoa wapi? Kisa wewe unaleta hela vyako hapa ndo anze kunyanyasa. Sio hela. Yaani kila siku. Yaani mimi kukosa kazi tu miezi mitatu hii, dharau zote hizi kweli? Kukosa kazi kunikosesha mimi na kwa siku moja. Kwa hiyo hela unayokula huko ndani ninavyoondoka asubuhi wewe jana. Mama hii sio haki. Ni nakuuliza nijibu asubuhi jala. Nikwambia kitu. Mchana jala. Na hiyo hela ninavukuachia hapo natoka nayo unaenda kuzunguka nayo huko unaitoa wapi? Sasa hivi kukosa hela ndio initoe kwenye nafasi ya kuwa mwanaume humu ndani, kuwa mume wako. Wanaume wenzako wanakusaidia na usinichoshe bwana. Unaondoka kwa dharau. Sasa sikiliza. Kama mimi ndo mume humu, usirudi. Narudi. Najua nakula hapa. Unakula unatoa wapi? Wewe mimi ndo nakuletea na utakula na unifanye chochote. Sasa hela zako zenyewe haramu na nishaziacha hapo mezani, acha tuone kama utazitumia zile pale. Kazichukue afu mimi mwanaume afu ile sizichukui na utazitumia mwenyewe. Nitauza chochote cha ndani nitakula. Uuza chochote, jaribu uone nitakachokufanya.